Waipa, tuko nyumbani. Kanyere kaenda uwa. Nimesikia rwimbo safi kabisa. Tumeandamana na viongozi wengine. Yule kule anaitwa Mwana Mole, mjumbe kutoka Machakos Matungulu. Huyo anaitwa Engineer Zambia, mjumbe kutoka Makueni Kilome. Yule pale ni Executive Director wa Mbutura wa chama cha Waipa kutoka huko, viakami kutoka huko Meru. Yule ni Mheshimiwa Mawadhe, mjumbe wa kutoka Embakasi South Nairobi. Wale wa Meru wote wako Nairobi, wengine ni wa Mawadhe. Na hapa tukana mama Raila Ndambuki, Wangwe Ndambuki kutoka huko kwenu. Huyu ni Senator Kio Wambua, Senator wa Kitui. Na yeye ni Deputy Leader kwa Senate. Aje, ni James nani? Areko James. Ah, James Medeka. Basi, ako mbali. Basi, mimi hata sina haraka. Ako wapi? Yule. Asante. Asanteni. Mimi sina haraka, nitalala maua leo. Wangapi wanatukaribisha? Kwanza nitateremka niangalie mama hapo katirine la, alafu tuko hapa kujua vile muko. Na mimi nawapongeza kwa kuambia hawa watu wa Kenya kwanza kwamba wao wanadanganya wananchi wa Kenya. Wakariorongo, wakariorongo tupu. Sini kweli? Sasa inawezekanaje rais mzima asema anashitaki watu wake kwa Mungu? Huyo ndiye anahitaji maombi. Wangapi ataenda kumwombea huyo rais awache kushtaki watu? Watu tayari wamemshtaki. Asante. Na kwa hivyo hapa mkoona nitaka. Mkoona nitaka. Toke mama tu hapo tu. Mpatie microphone ndio watu waanze kunipigia kelele. Huyo James huyo anasema what is matuka kimero? Matu ni kama yetu. Hai, sema hiyo. Sema wewe. Asante sana. Anjo wetu mweni. Bwana Yesu asifiwe. Anjo wetu zakati kolesia. Kande mwereka. Dera ndeterwe ne His Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ofisi ileke ndetere nikamtazama vizuri, nikaangalia mapua ikakaa kama yangu, masikio ikakaa kama ya babangu, tabia yake ikakaa kama ya bishop. Andoedo ndaua, si sasa tuende pamoja na Kalonzo Musyoka? Ni wangapi wanakubaliana tutembee pamoja na Kalonzo Musyoka? Mheshimiwa, Kenya inakuhitaji, sisi watu Wegembe tunakuhitaji, na ombi letu ni kwamba tukikupatia hii kiti ya urais tuletee university hapa Kegoi. Tumekubaliana na hiyo? Sijuende pamoja? Sasa 2027 rais tunaye na senator tunaye. Asanteni sana, Mungu abariki vijana. Na gavana. Gavana tunaye, hatuna. Gavana ni nani? Gavana ni nani? Tunamhitaji Munya Kenya nzima. Na yeye ni kiongozi wa PNU. Hata wakati ulikuwa na Kibaki PNU, Waipa ilikuwa PNU Alliance. Kwa hivyo huyo ndugu Munya ni mtu wa kuaminika. Na yeye alianzisha kama gavana wa kwanza Meru, akafanya Meru kujulikana Kenya nzima. Hata magavana wenzake wakamchagua kama chairman wao. Simu nakumbuka. Kwa hivyo tukiandamana na timu hii, tunataka tuhakikishieni watu wa Meru kwamba tuko pamoja nanyi. Ile shida iko huku ni lazima Meru ni sehemu moja kubwa sana ya Kenya, lazima kuzingatia sheria. Hatutaki kusikia vijana wanaouawa kiolela. Si ni kweli? Yaani watu wanaamuka na kuua vijana tu. Hiyo haiwezekani.
kwa sababu waelewane kisiasa. Hiyo hawezi kukubalika na lazima sheria ichukue mkondo wake. Nikisema hayo, mujiandae. Sisi tuko timu moja Azimio. Na mnaona hii mlima Nyambene. Nyambene hii. Nyambene ilikuwa district wakati moja na Mwingi. Mimi nilikuwa nikitarajia siku moja Mungu atusaidie Munya akipata muhula wake wa pili wa kuwa gavana wa Meru ikishikana Mwingi Mwingi County iwe county na Nyambene iwe county ndio tulete mamlaka maajabu huko nyumbani. Tena hii barabara, barabara kutoka Kibwezi kuja Mwingi, Mwingi Sekuru, Sekuru Maua, Maua Kageta, Kageta Isiolo mpaka Moyale, hii ndio barabara ya kuunganisha Ethiopia na Mombasa kwa sababu Ethiopia ni landlocked country. Kwa hivyo hii barabara watu wa Kenya kwanza wamechelewesha. Tukichukua mamlaka hii itakuwa first priority. Hata Balozi Mudhaura and wakati ule PS Mongera tulikuwa tumepanga na shirika la dunia duniani, benki duniani, World Bank walikuwa wameidhinisha mpangilio huu ndio tufungue barabara. Watu wasio yanaenda wakati mwingine Nairobi, Nairobi Mombasa wanapata ajali nyingi. Hii barabara itafungua uchumi wa Meru. Hapa anaenda anachukua mbuzi pale Zekuru na kidhaa ndamo nawaacha hapo. Sina mna hiyo? Na kuanza kufungua biashara. Wengine teremkeni hapa muende mfungue biashara Zekuru. Nimewapa hiyo idhini kila mahali. Nataka kuona Zekuru ikiwa soko kubwa kama Maua. Sina mna hiyo? Kanyere kauna uwa? Kaina uwende? Asanteni. Kwa hivyo tunalala hapa, hatuna haraka. Hatuna haraka. Mulifanya vizuri kumwambia Ruto kimacho macho. Yule mtu ambaye kona payslip Kenya hii analia. Mzazi wa Kenya analia. Sababu hana namna ya kupeleka mtoto shuleni. Sisi Azimio tuko sawa. Hata miraa munalia. Hata watu wa Muguka wanalia. Kwanza huyu Munya na Uhuru walikuwa wamepanga wakati alienda Munya Somalia. Kwa sababu wao waria ndio wanakula miraa yetu kwa wingi, sio? Alikuwa amepata soko. Sasa watu wameharibu hata uhusiano wa Kenya na nchi jirani wameharibu. Sasa Sudan na Kenya wanabishana. Kenya na Uganda wanabishana juu ya mafuta. Rwanda na Burundi wana shida. Somalia na Ethiopia wana shida. Sisi tuna uzoefu. Kumbukeni nilikuwa vice president wa Kibaki. Wakati Kibaki na Kalonzo alikuwa mamlakani. Si mlikuwa kila mtu ako na pesa kiasi mfukoni. Sasa Ruto alikuja akasema yeye anafuata economics ya Kibaki. Yeye alikuwa vice president wa Kibaki ama alikuwa kwanza alifutwa kazi na Kibaki. Huo ndio kweli wa mambo. Hey. Kwa hivyo mjue tuko sawa sawa na tuko imara. Wangapi wako tayari kujiunga na Azimio wa vyama tanzo vya Azimio? Mimi nawakaribisheni mjiunge na Wiper, mjiunge na PNU, mjiunge na DAP, mjiunge na ODM, mjiunge na Jubilee, hata Uhuru mwenyewe ako pamoja nasi. Mnataka mumuone siku ziko zingine? Watu walienda hata wakaiba kondoo ya mama Ngina. Wakapata kirume kibaya sana. Eh, hey, wakapata kirume ile mbaya. Kwa sababu huyo ni mama Ah, okay, huyo jamaa kwanza huyo mshomba ajiko kula mirawe. Hii hey, alikuwa amepata soko huyu kijana yetu. Na hii ndio itadumisha uchumi. Nimeona watu wameanza kupanda miraa hata huko Ukambani. Wameanza. Lakini nadhani ladha ya hii ni kali. Hii ni sawa kushinda hizo zingine. Jamaa anakula ngine. Mimi sijui kula miraa lakini leta kula kama. Nange. Sawa. Kwa hivyo tunawaalika tuende hapa kwa crusade. Musikilize maombi.
tuombe kabisa turombere Meru Kenya hii, kwa sababu Meru ina yumba yumba. Mwenye arudi kwa kiti, Meru ipate laini. Sina mna hiyo? Mungu awabariki sana zemteni. Basi wananchi wapendwa, Mwenyezi Mungu abariki kazi ya mikono zenu. Tuende uwanjani tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Kalonzo Musyoka.